Kwa machina naitwa Damacline Nyakeruri, mrushaji mkuki. Nimerusha mkuki kutoka nitoke shule. Nilianza nikiwa form 2 secondary yenye naitwa Igorera secondary school. Nilifanya nikafika nationals, lakini sikuenda ngambo. Nilirusha 38 by that time. So nikarudi shule. Wakati nilikuwa na malisa form 4, nikapata coach. Wakati nilipata coach, akani introduce. Ukimalisa shule, ukienda Nairobi usiache sports. Uwe na hiyo talent, uitumie vizuri. Na ukitumia vizuri, utaandikwa hata kazi ya serikali. So nika keep that promise, nika tia PD, nikaanza kurusha mkuki. Wakati nilikuja mara ya kwanza hapa Kasarani, nilianza mazoezi, nikapata Yego ndio alikuwa hapa, akanipea morali, akaniambia unaweza rusha mbali, hata unaweza enda ngambo na unaweza pata kazi. So hata my husband alikuwa ananipea motivation, unaweza fanya better than that. So nikaanza mazoezi. Mara ya kwanza kuenda meeting yangu ilikuwa Nakuru. Nikarusha mkuki vizuri, nilipata kazi. Mimi niliachiliwa AP, Administration Police Service. After nisa nimemaliza 9 months course, nikarudi tena sports 2015. After nimeanza mazoezi 2015, although sikuwa na kiatu ya kurusha mkuki. Wakati nilikuja Kasarani tena mara ya pili, yeye akaniona sina kiatu, akanisaidia kiatu ya sports. Ya Javelin. Sasa hiyo kiatu ndio nilipea sasa morali sana. Niri perform vizuri 2015, 16, 2018 nilienda Nigeria. Mara ya kwanza nilipanda ndege. Na kuingia ndege ni laa sana. Niliingia ndege, tulienda Nigeria, nikawa number 4. Wakati nilikuwa number 4, nilikuwa na 50.94. So tena tukarudi tena Kenya. Kurudi Kenya, tukapewa congrats. After tena tukaanza tena mazoezi. Tena tukakuja tukaenda Morocco 2019. Kwa hiyo mwaka tena tukatafutiwa game mwingine Mauritius. Nikaenda Mauritius, nikashinda. Nilikuwa best yangu, PP yangu sasa. Nikarusha 51.84. Nilikuwa number 1. Nilirudi Kenya na hiyo best yangu. So kutoka hapo wakati nilirudi 2019. Nikaenda tu kucheza kimjezo. Nikakuwa na mimba. So nikaenda maternity. So kutoka hapo nimekaa, nimemaliza maternity leave. Sasa ndio nimeanza mazoezi tena. Kwa mama saa zingine ni mzuri, at least unaheshimika. Kwa familia, unajua familia saa zingine ni muhimu kwa hii sports. Unaweza kaa sports utafute pesa na ukose mtoto. It's sometimes it's good balance. Kwa mama utafute pesa, utafutie mtoto sasa. At least uwe usicheze side moja iende kulegea. Lazima ubalance kwa hii maisha yenye tuko nayo sasa hii. Hii venye nilikuwa, unajua wakati nilikuwa msichana mimi nilikuwa nafanya vituko mingi mingi. Sasa hii venye nilipata mtoto, sasa hii nimekuwa mama, at least ninaheshimiwa hata nyumbani. At least ndoa yangu, na at least nikisema hata hii sports kuna wakati itafika mwisho, nirudi nifanye vitu zangu, nifanyie watoto wangu. Hiyo wakati huo nilikuwa nimerusha 51 nikiwa Mauritius, ndio ilikuwa pesti yangu. Sasa venye nimetoka maternity nimerudi na hii moral, sasa hii naeka tu hii mwaka Mungu akinisaidia. Nifanye tu mazoezi, ndio maana nimeanza mapema. Kitambo nifike next year tukianza meetings, at least nikuwa nimeanza na 60. Hiyo ndio target yangu sasa. Pitia challenge sasa, wakati hata mimi nilijitokeza
nikaanza kurusha mkuki. Nilikuwa naambiwa mbona unafanya kazi ya wanaume, hata chimu na pepa ya wanaume, si utamea ndefu. Si unajua sasa hizo vitu watu wanaongea, yani wanakufanya hata morali inarudi chini. So kwa roho yangu mimi najua kenye nafanya, mimi ni msichana, najua kenye niko nayo, niko na kila kitu, mimi ni msichana. Lakini sasa maneno ya watu unaachana, unafunga tu masikio, unasema wewe mwenyewe unachua kenye unatafuta. Watu wanaweza ongea au waongee, na at the end of the day wanarudi tuku. Ni kitu yenye naweza sema, hii new government yenye imeingia itusaidie sana. Mimi mwenyewe tuseme kama wasichana tumequalify, wasichana tatu tumerusha, tumeenda ngambo. Ikitusaidia hao wasichana, ta sometimes tunatafutiwa tu ka game, tunaenda ngambo, at least tunata kutrain huko, sometimes tunaenda, at least ndio tu improve zaidi, tuletee Kenya gold medal. Hiyo kusaidia ndio tunaomba tu. Tukisaidiwa tutapa. Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye.